Ujambo popote pale ulipo, furaha iliyoje kwamba kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha sifa tuweze kumhimidi Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu, nchi na chemichemi za maji. Ametupa uhai, ametupa afya njema, ndiposa tunakusanyika hapa kila wakati siku kama hii ya leo kuhakikisha kwamba tunaliinua jina lake. Na leo hii si tofauti, manake kuna waimbaji ambao wamesafiri kutoka mbali, wanaungana pamoja nasi na kutubariki kwa nyimbo zao ambazo wamekuwa wakiwabariki wengine wengi ambao wamekuwa wakitangamana na wao. Lakini kabla ya pale, ni kupeleke moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi 18, 48 hadi 49. Sasa kitabu hicho ni cha Zaburi 18, 48 hadi 49. Mwandishi anasema, huniponya na adui zangu, naam, waniinua juu ya waniinukiao, na kuniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana, nitakushukuru katika mataifa, nami nitaliimba jina lako. Nitarudia, anasema, huniponya na adui zangu, naam, waniinua juu ya waniinukiao, na kuniponya na mtu wa jeuri. Kuna watu wengi sana wa jeuri ambaye Mwenyezi Mungu anatuponya kutokana na watu kama wale, anatuokoa, anatuepusha na watu wa jeuri na watu waniinukiao. Anasema mtu yeyote aniinukiae, Mwenyezi Mungu ananiokoa kutokana na mtu yule. Na anasema, basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimba jina lako. Leo hii tunataka kuweza kuimba jina lake Mwenyezi Mungu tukimshukuru kati ya mataifa, kwa sababu ametutendea mengi. Ndiposa baadaye kidogo nitakuwa na ushuhuda mfupi kutoka kwa waimbaji hawa. Lakini unajiuliza, ni akina nani hawa ambao wameungana pamoja nasi katika studio zetu? Wacha niwape nafasi mzee, utasimama kidogo, fanya introduction yako wewe mwenyewe, alafu tuwaelezee hawa ni akina nani. Hamjambo. Tunashukuru Mungu kwa kutufikisha mahali ametuweka saa hii. Kwa jina naitwa George Odhiambo Ezekiel. Ni mzee wa kanisa. Hili kanisa liko mbele yenu. Linaitwa Ragana SDA Church Choir. Ni kanisa, ni kwaya ya kanisa kutoka Ragana. Ragana inatoka, inapatikana Migori County. Ukichukua hiyo njia ya kwenda Kihancha, utafika shule ya msingi inaitwa Ragana. Unachukua njia ya kwenda Ngisiru, kilomita moja utakuwa umefika kanisani. Hiki kanisa ilianzishwa mwaka ambao ilianzishwa, tutakuja pale baadaye kidogo. Lakini nashukuru manake tumewafahamu. Mnatokea maeneo ya Migori, barabara ya kwenda Kihancha, nyinyi ni majirani. Kwa hiyo nikiwa hapa na ninyi ninaenda pole pole sana na ninyi, otherwise naweza nikaribu ujirani wema. Asante sana mtazamaji, kwa sababu tumekwisha kuwafahamu. Acha niwape nafasi waweze kutupa nyimbo zao tano, kisha baada ya nyimbo hizi tano nitakuja katika sehemu ya pili tuweze kuwafahamu kwa undani. Nitakupa mawili matatu, ilianzishwa lini, mambo kama yale, alafu baadaye nitakupa ushuhuda kutoka kwao. Kwa sasa barikiwa na hizo nyimbo tano. Tumekuja mbele zako Bwana, ajenda yetu moja, kukuabudu. Katikati ya kuabudu tunazo changamoto zetu, magonjwa, vifo na changamoto za kiuchumi. Pokea haja ya mioyo yetu, tupe ushindi wa dhambi. Utuvute karibu na wewe, jenga mahusiano na wewe.
hata mwili utu andaye kwa ufalme, ufalme ule wa mbinguni, wokovu ule wa milele. Pokea haja ya mioyo yetu, tupe ushindi wa dhambi, utuvute karibu na wewe, jenga mahusiano nawe, tuponye roho na hata mwili utu andaye kwa ufalme, ufalme ule wa mbinguni, wokovu ule wa milele. Inua na sauti sifa ziwe manukato, uzipoke tushirikishe tuingie kwenye ibada yako Bwana, tuweke huru tutue na mizigo ya dhambi. Pokea haja ya mioyo yetu, tupe ushindi wa dhambi, utuvute karibu na wewe, jenga mahusiano nawe, tuponye roho na hata mwili utu andaye kwa ufalme, ufalme ule wa mbinguni, wokovu ule wa milele. Pokea haja ya mioyo yetu, tupe ushindi wa dhambi, utuvute karibu na wewe, mahusiano nawe, tuponye roho na hata mwili utu andaye kwa ufalme, ufalme ule wa mbinguni, wokovu ule wa milele. Pokea haja ya mioyo yetu, tupe ushindi wa dhambi, utuvute karibu na wewe, jenga mahusiano nawe, tuponye roho na hata mwili utu andaye kwa ufalme, ufalme ule wa mbinguni, wokovu ule wa milele. Pokea haja ya mioyo yetu, tupe ushindi wa dhambi, utuvute karibu na wewe, jenga mahusiano nawe, tuponye roho na hata mwili utu andaye kwa ufalme, ufalme ule wa mbinguni, wokovu ule wa milele. Kwa uwezo wa Yesu,
dhambi zilinilemea, nikakosa utulivu moyoni. Akaja rafiki mwema aliyeniondolea dhambi zote. Sasa hivi niko huru, mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yameshapita, ninaenda Kanani. Naenda Kanani, Misiri mimi sitaki. Niacheni sasa niende Kanani. Mawazoni nimeamua, sitarudi nyuma. Kwa uwezo wa Yesu, nitaingia Kanani. Naenda Kanani, Misiri mimi sitaki. Niacheni sasa niende Kanani. Mawazoni nimeamua, sitarudi nyuma. Kwa uwezo wa Yesu, nitaingia Kanani. Naenda Kanani, Misiri mimi sitaki. Niacheni sasa niende Kanani. Mawazoni nimeamua, sitarudi nyuma. Kwa uwezo wa Yesu, nitaingia Kanani.
Kuomba nikatangaze habari ya wokovu kwa kila lugha na jamaa, wote waisikie habari njema ya wokovu, kuwe kwa huru. Nitakwenda milimani hata bondeni wasikie Yesu hapo anakuweka huru. Wenye dhambi awapumzisha, waliosongwa na dunia anawapa nguvu wainuka tena. Nitakwenda milimani hata bondeni wasikie Yesu hapo anakuweka huru. Wenye dhambi awapumzisha, waliosongwa na dunia anawapa nguvu wainuka tena. Wapate kufahamu habari njema yake Yesu mkombozi wa wote wa Yunani na mataifa, neema bure. Nitakwenda milimani hata bondeni wasikie Yesu hapo anakuweka huru. Wenye dhambi awapumzisha, waliosongwa na dunia anawapa nguvu wainuka tena. Nitakwenda milimani hata bondeni wasikie Yesu hapo anakuweka huru. Wenye dhambi awapumzisha, waliosongwa na dunia anawapa nguvu wainuka tena. Nitakwenda milimani hata bondeni wasikie Yesu hapo anakuweka huru. Wenye dhambi awapumzisha, waliosongwa na dunia anawapa nguvu wainuka tena. Nitakwenda milimani hata bondeni wasikie Yesu hapo anakuweka huru. Wenye dhambi awapumzisha, waliosongwa na dunia anawapa nguvu wainuka tena. Mimi kuokolewa
kilio nisianguke, udhaifu wangu umeifunika kwa kuishi ndani yangu. Nitakushikilia nisianguke, udhaifu wangu umeifunika kwa kuishi ndani yangu. Nimebadilika. Nitakushikilia nisianguke, udhaifu wangu umeifunika kwa kuishi ndani yangu. Nitakushikilia nisianguke, udhaifu wangu umeifunika kwa kuishi ndani yangu. Nitakushikilia nisianguke, udhaifu wangu umeifunika kwa kuishi ndani yangu. Nimebadilika. Sisi sote tuna udhaifu wetu. Licha ya kwamba ametukomboa Yesu Kristo, lakini unakuja ukiwa mdhaifu, manake unyonge wetu ni mwingi. Tangu dhambi ilipoingia duniani kupata mtu mkamilifu, kwamba asilimia kwa mia haipo, manake Biblia inasema sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Uzuri tu ni kwamba tunapoambatana na Yesu Kristo, tunatembea naye sako kwa bako, basi anafunika udhaifu wetu, unakuwa tu uwezo wake ndio unaonekana. Naomba kwamba uweze kukubali tupumzike kidogo, mtazamaji usije ukaondoka, manake tutakuwa tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu ni kuingize katika sehemu ya pili. Tunapunga unyunyu baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika sehemu ya pili. Tumebarikiwa tena sana na waimbaji hawa ambao wamekuwa nasi kwa dakika 30 ambazo zimekwisha kamilika. Tumesalia na dakika 30 tena. Naamini kwamba dakika hizi ambazo tumesalia nazo,
watakuwa wamekubariki na nyimbo zao tano. Lakini kabla ya pale, ikiwa ndio unaungana pamoja nasi hivi sasa, ni kujulisheni tu kwamba wanatokea nchini Kenya, kaunti ya Migori. Waimbaji hawa wanajulikana kama Wanaragana Main SDA Choir, kwaya ya kanisa hii. Wamefanya kazi nzuri ya utume katika maeneo yale, na ni kwaya ambayo ilianzishwa si kitambo sana. Mlianzishwa mwaka gani? 1982. Ndio maana sijasoma ni kile mmenitumia hapa, manake naona ni kana kwamba haiwezekani. Unasema mwaka wa 1982. Hapo umepata sawa, manake hapo mlikuwa mmenitumia tarehe tofauti, kwamba ni tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, ambayo ni mwaka huu. 18 mwezi wa 4 mwaka wa 1982. Nakumbuka kuna historia, tuna historia kama wa Kenya mwaka huo. Mambo yalipokuwa yanachacha, kanisa ilikuwa inazaliwa huku Ragana. Na tunashukuru Mungu kwa kazi hiyo. Wamefanya mambo mengi, wamehusika katika mikutano ya hadhara, wamehudhuria harusi na kuwapa moyo vijana kuweza kuchukua hatua ili hata wao waweze kuchangia katika harusi zao na mambo kama yale, mikutano ya injili na mambo mengi tu ambayo wamejihusisha kwayo. Kwaya hii imekita misingi katika masuala ya familia. Masuala ya familia wamekita misingi pale. Niposa kuna familia ziko hapa. Naona kuna sura hapa inafanana na ya Gilbert. Gilbert, kwanza inua mkono ili watazamaji. Unajua sifa wa msimu huu tumekita kambi katika misingi ya kifamilia. Kwa hivyo Gilbert, inua mkono, ndio yule pale nyuma, naamini kwamba mtazamaji amepata. Mzee yuko wapi? Baba Gilbert ndio huyo. Mzee ndio huyo. Miaka imeendaenda tu. Unajua miaka ikienda, na naona Gilbert anafuata, manake Gilbert pia juu kidogo zimepungua. Nywele imepungua kidogo. Mami hebu tuma, mama ya Gilbert ndio huyo. Tunashukuru sana kwa sababu ya kuwa na familia hapa ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tumekita kambi katika familia, kuna wanafamilia wengine hapa kando na hao. Mzee inua mkono, wache nione kwanza yule mzee. Una nani hapa? Mke wako yule ambaye yuko pale. Karibu sana mami, na asante sana. Unajua wazungu wanasema ukiona mzee anafanikiwa, nyuma kuna mtu wa nguvu. Na ndio wewe. Asante sana mzee wangu hapa. Na wewe una nani hapa? Ako. Mami yuko hapa. Mami yuko hapa. Asante sana. Pia ni wa nguvu. Mwenyezi Mungu akubariki. Tumemalizia pale? Watu ni wengi. Watu wengi. Mzee, mbona ujitambui bwana? Usirudi nyumbani ukiwa na kesi. Mami yuko hapa nyuma. Asante sana. Asante sana. Unajua tulisema msimu huu tunakita kambi katika familia. Na tunawapa moyo, ikiwa wewe ni mume, mke wako kama ana talanta ya uimbaji, ungana naye pamoja. Lakini pia msiwache watoto wenu. Tembea na wao, waweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wanakubariki hawa na nyimbo nne. Baada ya nyimbo nne nitapokea ushuhuda mfupi kutoka kwao tunapotamatisha. Usiende mbali. Fungua kumbukumbu zangu.
nikumbushe Bwana wangu. Thank you.
Mungu anasumbuka apate usikivu wako. Atamani umkaribishe kwenye mashaka yako. Karibuni pamoja na Yesu, mambo hubadilika. Mungu anarahisisha, hata watu watashanga. Msione ni ajabu msiba unapowapata. Wengi walo waaminifu wameyapitia, hata yawe mazito kiasi gani, ninalo neno kwako. Yasifanye ukamsahau Muumba wako. Msione ni ajabu msiba unapowapata. Wengi walo waaminifu wameyapitia, hata yawe mazito kiasi gani, ninalo neno kwako. Yasifanye ukamsahau Muumba wako. Rudi nyumbani,
sikuzubalishe. Rudi nyumbani. Changamoto kweko kwetu sisi, mimi na wewe, haswa wewe uliye mnadhiri, umefanya mazoea kutosoma Biblia yako, kupiga ibada, kupiga sala na kutengeza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Onyo kwako tu ni kwamba shetani anakunyemelea. Sipochunga atapita na wewe.
Hivyo fanya kutengeneza mapito yako na uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, ndiposa utaweza kusimama imara. Wacha nipate ushuhuda mmoja kutoka kwa waimbaji hawa, nimkaribisha mama yangu hapa, pengine jitambulishe tu kwanza, alafu utupe ushuhuda wako. Ah, wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Amen. Ah, mimi kwa jina naitwa Pamela Josephat ama Pamela Ogutu ama msichana wa Yesu. Natoka sehemu ya Ragana. Kweli nimepitia nyingi, lakini nitatoa tu ushuhuda moja. Ilitokea siku moja ambao nilipata jerikani ya maji. Nilipoiosha nikawa ninafikiria imekuwa sawa, kumbe jerikani ilikuwa na acid mbaya. Nikaweka maji, nikasema ngoja niweke maji ya kuoga. Nilipochukua ile maji na kuiogea, kumbe ile sumu ilikuwa bado iko ndani. Kupitia hapo, baada ya dakika tano nikawa mimi sijiwezi, sijui niko wapi. Niliishi na majirani mwema, wakanichukua, wakanipeleka hospitali. Nilipoenda hospitali, nilipimwa, nimezunguka ma hospitali, lakini sikupata kufanikiwa. Hata zile madawa ambao nilikuwa napatiwa nikitumia, ndio saa hiyo mimi nakufa tena. Mpaka wengi wakasema, wakati huu msichana wa Yesu hata toboa. Walipokuwa wanakuja kuniona hospitalini, walikuwa wanaongea na mimi, lakini wakitoka nje walikuwa wanalia, wamekata tamaa. Kumbe mimi nilikuwa sijui, lakini mimi kila mara nilikuwa nikimuomba Mungu. Nilimwambia Mungu jambo moja, kwamba kama kuna kazi ambayo naweza kuendelea kufanya, unirudishie uzima wangu. Na kama imefika wakati wangu na nilale mkononi mwako. Wengi waliniambia, hii ugonjwa yako inatakikana uende kwa mganga. Wacha ujinga, weka wokovu chini na uende uangalie mwili wako, ndio urudi uombe huyo Mungu wako. Lakini mimi niliwaza jambo moja, nikasema, Mungu wangu, umesema ni nini ambao itatutenganisha na upendo wako? Hakuna. Na nikapata ni hakuna. Nikasema nimefanya huduma kwa Mungu muda mwingi, sasa ni kifo ndio itanitenganisha na Mungu wangu. Lakini nilizidi tu kuomba, wakasema huyu mama wokovu imeharibu akili yake. Ulipata nafuu kivipi? Sasa nilipopata nafuu, nilikuwa naendelea tu na maombi, hilo ombi ndio nilikuwa naomba. Ninasema kama ni kulala nilale, kama kuna kazi niendelee kupata uzima. Na ikatokea jamaa yangu mwingine akaja kwangu, nikamwelezea na akaniambia nitakupeleka kwa daktari fulani. Sasa nilipofika huko, ikapatikana ile jerican, ilinipatia TB na pia nikapata alsa nzito. Na baada ya hapo nikaanza kutumia madawa za hizo magonjwa na nikapata kupona. Ni awasihi wa ndugu na wadada. Jibu zote zinatoka magotini. Kweli. Tuzidi kwa maombi, japokuwa tunapitia changamoto za aina mbali. Mungu wetu anaweza. Amina. Na tena Mungu wetu huyu ambao tunamuomba, ndiye Mungu ambao aliokoa wana wa Israeli. Asante. Aliokoa wana wa Yuda katika tunuru ya moto. Asante. Ndiyo huyo Mungu tunaomba. Thank you, tuzidi mami. Kuomba na tuzidi kupata jibu kutoka kwa magoti zetu. Hii jerikani ulinunua? Nilinunua. Ulinunua tu? Nilinunua tu. Na innocently ukaweka maji, ukaoga, kumbe mambo sio sawa. Sasa nikasema nimeshaosha, sasa niweke tu maji ya kuoga. Sasa nilipoogea tu hiyo maji, mambo ikaharibika. Ikaharibika. Na ninashukuru Mungu kwa maana bado nina nguvu na bado naweza kumtumikia Mungu. Wale ambao waliniambia nitafute, niache wokovu chini na niende nitafute mwili wangu vile naweza kutibiwa, wanaona Mungu wako. Wamelala wote. Lakini mimi bado Mungu amenipatia funzo ya kufanya kazi. Asante. Hii ni ushuhuda nzuri sana. Nashukuru sana mami kwa sababu Mungu alikuponya na uko hapa leo unamtumikia licha ya kwamba ulipitia changamoto. Na ulifanya vizuri kukataa kuenda kule nje kwa sababu wale walikuwa nasubiri tu kuona ukienda kwa mganga basi unamwangusha Yesu chini, unamwangusha, wanasema tulijua. Mambo yako sasa unawapoteza wengi sana. Kwa hivyo Mungu yuko pamoja nawe na tunazidi kukuombea. Amen. Mtazamaji, tunashukuru kwa sababu ya ushuhuda huo mfupi, unatupa moyo sisi sote unapokumbana na changamoto. Nimesema mara kwa mara, mami unaweza keti tu.
Unaweza keti. Asanteni sana Mungu. Asante. Awabariki. Zidi kuwa kwa magoti. Japo kuna changamoto ya aina gani, Mungu wetu anaweza. Mambo ni mengi. Himizo langu ni kwamba hatari inatukodolea macho kila wakati. Haujui itakupata saa ngapi. Haujui. Alinunua tu kibuyu, lakini hakujua kwamba mkosi wake utatokea pale. Hatari inatukodolea macho, na ni vyema tuweze kuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, manake ni yeye tu ambaye atatulinda na kuhakikisha kwamba tuko salama salimini. Wacha nimalizie hapa kwa leo. Mpenzi mtazamaji, imekuwa fahari yangu kuungana nawe katika kipindi cha Sifa. Usikose kuungana nasi tena wiki ijayo nitakapo kuletea kwaya nyingine itakayo kubariki. Kwa sasa na kuacha mikononi mwao wakubariki na wimbo mmoja, kisha tunatamatisha. Kwa na wakati mwema.
wahitaji. Wahitaji Mungu, mioyo iliyovunjika, tawaokoa watu wahitaji. Wahitaji Mungu, tutatambua ni watu wa hii.